Fanya mambo. God damn. Wewe. Gege inakaaje kama kitu ya Dubai. Ino ni Dubai. Ina kunyango na wash wash. Sasa hii tunaipronounce aje? Hii ni Khor ama ho? Kotisia. Kotisia. Kotisa. Hii ni Khor ama ni ho? Isi ya Kikuyu. Khor. Unaona every weekend unaweza tumia beshi yako ipi tu naambia uko. Ukor. Ukor. Ile ngome ya blitz. It's too big. It's too wide. Me. I see the size. How many mls is this? In 1 liter. Eh, buda hii ni mzinga ya mzinga sasa. Yeah, hii ni mzinga. Hey, check it the gold detail. Unaona hadi iko na gold. Kidogo ina kasonko. Ni poa. Umesema nani anakunywa hii? Bro, hii mbogia watu watano. Inawalalisha. Distilled 7 times. 40%. Made from finest wheat. Platinum vodka. Vodka. Ultimate perfection. But me nakatu kukunywa tu na mtu wa Karen. Mudhaiga hivi. Masi wako mangondo. Naka fiti, naka classy. Ultimate perfection. You say to me make it. Sasa ni kununua mashamba sasa. Kamulu Joska. Mwalimu wa Mats, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Smells like some good vodka. It smells really good, by the way. Cheers. Two. Hey. Hata sikunywi maji, kitu ni smooth. Okay, since some is smooth for me, I don't feel like it's not smooth, but it's hitting. Nice guy, coffee, actually. It is hitting the way it's supposed to hit. I would hit the first shot, but after that, nafunguka proper. You get on the smooth banner. Another one. Kwanza test yake manze. Nimesikia huku kwa makai. Nasikia nikai na. Na meza hivi tei nasikia pums. Kwa hivi. It is giving me some, you know. Is it any smooth? Mwenye mikinya nishtua? Na nifidi ya kutoa loka subuhi. Asanti. This guy, umesoma akili yangu banu. I know, like a strong aftertaste. For me, it's strong immediately because I'm not very big on vodka. Kwa ni danganyi. No! Amejika bata! Chrome vodka, ulisikia? Ulisikia wapi chrome vodka? Where did you hear that? Iya, kuna mahali ya parana chrome vodka hii. Hii kwanza nikibai mine za wakunyo mbaya. Halafu nuna kitukai unajuniza surprise na ya watu. Kwa hiyo hata umezoea kutikifika kwa club tunakunywa mahini si kama Jameson. Ite inaweza buy niweke tu kwa keja kwa ofisi yangu ile nakwambia anga. It's a drink I would have on a night out or with make a cocktail ama na cheese nayo na wine hivi. Ati wine. Inaweza nunua. Niende nayo function ya mtaani. Mzinga ya mzinga. Graduation shirt, something achievement or award or something inaweza enda tu nayo home. Kila mtu ata appreciate. So, yeah.